kwa majina naitwa Asha Abdalla Juma, maarufu Asha Mshua. Mimi ni mbunge wa viti maalum na niko hapa na ni katika maonyesho haya leo ambayo kwa kweli yanatoa elimu kubwa kwa watu wengi sana ambao hawaja internalize mambo ya kilimo. Kilimo ndo uti wa mgongo kama tunavyojua, na bila kilimo hakuna uhai, kwa sababu kula lazima sote tule, na tunafahamu kwamba kilimo kinahitaji maji. Kwa hivyo swala la sekta ya umwagiliaji maji kwenye bajeti hii limepewa kipaumbele, na miundombinu ya umwagiliaji inaonekana ni muhimu sana, na hasa kwa mara hii tumeona kwamba kuna upotevu wa maji mwingi kutokana na mvua zilizonyesha. Sasa tunapojipanga hivi kutengeneza skimu nzuri na kuyakamata ya maji ili yafike. Kwa hivyo kwa upande wa serikali, hii mikono ya umwagiliaji ilielekezwa ikafika mpaka kwa wakulima. Mpaka sasa hivi mpango uliokuwepo unaonekana wa kuridhisha sana. Maji tunayo mengi na mengi yameweza kupotea, lakini tukifanya mkakati mizuri yatatumika vizuri. Mimi niseme bajeti hii imegusa sana swala la umwagiliaji, na niipongeze timu nzima ya umwagiliaji. Mimi napongeza kwa hatua hizo, mpaka sasa hivi inaonekana hali si mbaya. Kwa hivyo wakamilishe kwa wakati, ili inapokuja hii bajeti nyingine wakuti wanaanza mambo mapya ambayo yatazidi kuonekana na watu wataweza kuona tofauti tulipotoka na tulipo na tunakokwenda. Kwa hivyo umwagiliaji ni muhimu sana. Naitwa Jitu Rajasoni, ni mkulima lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa. Kwanza tunatoa pongezi kwa serikali kwa kuongeza budget kwa tuseme ni 300%, na mwaka huu inakuja kwa karibu 350%, yani bilioni 1,240,000,000. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa mipango hiyo na Wizara ya Kilimo, lakini pia tunapongeza kwamba ni mara ya kwanza, mimi ni mkulima kwa zaidi ya miaka 40 leo, ni mara ya kwanza tumeona hela ya kutosha inayowekezwa katika tume ya umwagiliaji, na tumeona mipango yao mizuri ambayo ipo, lakini pia tumeona kwamba mkakati ambayo imewekwa tunaenda kubadilika, yani Tanzania ya kilimo ya Tanzania inaenda kubadilika kwa kupitia umwagiliaji, kwa sababu hapo mkulima atakuwa na uhakika wa kulima na uhakika wa kupata mavuno, yani kwa tija, kwa sababu moja, hata tukilima msimu ule ule mmoja lakini akalima kwa uhakika bado ni tija, lakini kwa mfumo huu wa umwagiliaji ataweza kulima misimu miwili mpaka misimu mitatu, na maji tunayo. Bahati nzuri kuna mikakati imewekwa mizuri, moja ni hiyo ya kuchimba visima nchi nzima, kutengeneza uvunaji wa maji ya mvua, yani kwenye mabwawa, lakini uvunaji wa maji kwa kupitia mito, lakini pia kutumia maji ambayo yametuzunguka katika haya maziwa Victoria, ziwa Tanganyika na maziwa mengine ambayo yako maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo ni mipango mizuri, lakini bado bajeti ambayo ipo na itatuchukua miaka mingi kufikia malengo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuishauri serikali iangalie namna ya kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi na sekta ya umma zifanye kazi kwa pamoja, kazi kwa ubia. Tuangalie model mbalimbali au aina mbalimbali ya namna ya kupeleka hii ndoto ya kuwa na kilimo ya umwagiliaji kwa hekta milioni 28 kwa haraka zaidi. Leo tuko kwenye milioni 1, lakini lengo ndani ya miaka mitatu kama tunaweza kufikisha hata hekta milioni 7-8, bado tutakuwa tumefika, yani tumepiga hatua kubwa sana.